Mamlaka ya Kerio Valley Development Authority KVDA Silvano Tubei na aliyetoweka miaka 12 iliyopita yamezikwa leo katika eneo la Mogorwa kwenye eneo bunge la Baringo ya Kati. Silvano Tubei alitoweka nyumbani kwake kwa njia tatanishi mwezi Septemba mwaka 2012, wakati huo akiwa mkurugenzi mkuu wa KVDA, huku mabaki ya mwili wake yakigunduliwa miaka 12 baadaye yakiwa yamezikwa mita chache tu kutoka nyumbani kwake. Arnold Adidi na mengi zaidi. Baada ya miaka 12 ya kumtafuta mpendwa wao aliyetoweka katika mazingira tatanishi mwezi Septemba mwaka 2012, hatimaye familia aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya KVDA Silvano Tubei leo hii wameazika mabaki ya mwili wa mpendwa wao. Mabaki ya mwili wa Silvano Tubei yaligunduliwa na mfanyakazi wa shambani miaka 12 baada ya kupotea kwake. Mabaki hayo yakigunduliwa katika kaburi moja mita chache tu kutoka nyumbani kwake kwenye eneo la Chepkurumom kule Elgeyo Marakwet. Familia wakiongozwa na nduguye Walter Tubei wakieleza machungu ya kumtafuta mpendwa wao. Tumepata remains au vitu kama mapupa, na tumegundua sababu nimeita serikali. Serikali alikuja huko, kipi kaba? Ndio walikuja huko, kwa wingi. Basi kupiga saa 7, saa 8, waligundua ni Silvano Tubei. Na ni ndio huyu. Kwa hivyo, nilikuwa nasema hiyo, kueleza nyinyi wote, sababu ilikuwa miutisa. Kwa mtu kupatea kama huyo, ambaye anajulikana Kenya. I can talk about his accomplishments, haya mambo yote alifanya, hata mnajisomea hapa kwa hiyo. Wakati wa kupotea kwake, Silvano Tubei, ambaye alikuwa na umri wa miaka 58, alikuwa kihudumu kama mkurugenzi wa mamlaka ya Kerio Valley Development Authority. Mkewe alikamatwa kama mshukiwa mkuu wa mauaji ya Tubei kabla ya kuachiliwa baadaye, na kisha tena akakamatwa, huku akisemekana kuwasaidia polisi katika uchunguzi kuhusu kifo tatanishi cha mumewe. Huyu ni mzee alipotea tarehe 26 mwezi wa Septemba 2012 mpaka the other day January 31st hizo remains yake ilionekana, na mwili ilifukuliwa tarehe 4 Januari mwaka huu, ndio ile investigation iliendelea na bado inaendelea. Wale suspects wawili walinapata kunaswa na mambo hayo inaendelea kotini. Tulikuwa na uchungu kubwa katika familia yetu, na kwa hivyo sasa Waingereza wanasemanga we are bringing closure. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo ya mazishi, akiwemo naibu gavana wa kaunti ya Baringo Felix Maiyo, wametoa wito kwa serikali pamoja na taasisi za kijamii kutekeleza wajibu wao katika kuzuia visa vya watu kutoweka katika njia tatanishi na hata matukio ya mauaji. Viongozi wa kanisa, viongozi wa wazee, viongozi wa kina mama, tafadhali, let's get close to the people because there's a problem in the society. The rate at which people are killing one another, either male or female, is very high. Tafadhali, tuheshimu humanity, heshimu uhai wa mtu. Maziko ya mabaki ya mwili wa Silvano Tubei ni afueni kwa familia yake ambayo imekuwa ikimtafuta kwa miaka 12 sasa, na macho yote yanaelekea mahakamani ambapo kwa sasa kesi hiyo inaendelea. Arnold Adidi, TV 47.